hebu niambie unaitwa nani jina lako kamili? Majina kamili naitwa Verity Wakilo. Eh? Wewe ni mzaliwa wapi? Mimi ni mzaliwa Cha. Sehemu naitwa Vundani. Haya, na sasa unakumbuka ulipokuwa mdogo ulikuwa Vundani? Raifa. Kuzaliwa kwenye nilizaliwa Kibwezi, manake babangu alikuwa anafanya kazi na Ministry of Works. Sasa alikuwa na hamahama sehemu moja hadi nyingine. Kwa hivyo kwa kuzaliwa nilizaliwa Kibwezi, lakini kwetu kamili kwa kina babangu itaita hiyo sehemu. Okay, na mamako pia? Mamangu ni Mkamba. Aha. Au kutoka Makueni. Oh. Sasa ulisoma wapi? Kusoma nilisomea Sungululu Primary. Class 1 mpaka 8. Alafu nikaenda Dickson Shimbo Secondary. Form 1 to form 4. Iko wapi hiyo Dickson Shimbo? Dickson Shimbo iko Taita bado, sehemu inaitwa Veruga. Karibu ni shule ya wasichana. It was mixed, lakini sasa hivi ndo wanataka kubadilisha iwe ya wasichana. Sasa so, ulikuwa unapenda nini shuleni? Shuleni nilikuwa napenda drama. Traditional dance. Nilikuwa napenda, nilikuwa mkubwa wa CU. Ndio nilimaliza shule lini? Nilimaliza shule mwaka 94. Kuolewa mara moja? Mara hiyo hiyo. Sasa kwa hivyo una watoto wangapi? Nina watoto wawili. Wa kwanza ni mvulana na wa pili ni msichana. Okay. Wanafanya shughuli gani wa watoto wako? Mkubwa anafanya kazi tayari. Huyu mdogo yuko Kenyatta University. God willing ata graduate this month. Mashallah. Yeah. Ni vizuri. Sasa tuingilie upande wa sanaa. Wewe ni msanii. Sasa ulianza lini ya mambo sana sana? Mambo ya sanaa nilianza nikiwa na miaka 19 hivi tukiwa na marehemu Ashina Kibibi. Ni nini ulianza? Kuna kipindi kilikuwa kinaitwa Kasheshe. Ni kwa nini Fatima yani ameshikilia kwa nguvu kuhusu JJ kumuadida? Stop meddling in my business. Mbona wewe ni kama unataka kunchimba mambo yangu ya ndani? Mwanangu JJ hawezi kumuadida kivyo vyote vile. Mchumba wangu nimemkuta. Gongo lisipotua kichwani litaangukia mabegani. Kaka ana ushawishi. Hapana Sultana, huyu kaka sio rafiki mzuri. Usitake kuvunja amani na furaha tulioishi nao hapa kijijini kwa muda mrefu. Matatizo ni mengi, lakini naona sasa amevuka mipaka. Sasa hebu niambie experience yako katika Sultana sasa. Ulivyoanza ili kupeleka vipi haswa haswa? Msisimko ulikuwa na msisimko gani? Mara ya kwanza it wasn't easy. Kwa sababu ku transform kuingia kwa hiyo character. Maana yake nilikuwa nimezoea character zile za mtu mbaya, yani authoritative. Na hii sasa ni mpole kidogo. Hii sasa ni mfanyi kazi, lazima uwe chini ya bosses na nini. Na unyenyekevu ule na kwamba kuna na nini. Bas. Okay. Lakini nashukuru Mungu nilijaribu. Najaribu. Mungu ananisaidia. Experience yako so far umeonaje? Watu wamepokea vipi kama kiasi? Watu wanafurahia though wanashangaa, wananiambia kumbe unaweza nyenyekea ukawa housemaid uka unaona? Maana wao walinzoea kama no nonsense. Sasa pale watu walikuwa wanafuatilia sana na ukaulizwa na yule Mwanzele ambaye nafanya kazi na yeye pale kwa Meja kwa Meja Jabali sio kwa Meja Jabali. Sasa kakuuliza pale mliporudi kijijini kwamba ulipata huko, ukakasirika sana. Ukaelewa kwamba ulipata nini, akamaanisha umepata mchumba. Sasa kwenye kipindi kuna mchumba kweli ama? Kwenye kipindi so far Asiya hizo mambo wa ahana hakuna. Yeye kwake ni kazi. Kwake ni kazi. Hakuna mambo starehe kule kwenye kukaenda kujivinjari baharini huko. Asiya huyo sijui uko mbele lakini kwa sasa Asiya hana mtu. Okay. Na tukija kwenye real life sasa? Tukija kwenye real life bwanangu alikufa last year. So kwa hivyo, sasa maisha na kupelekaje kwa ujumla wa mambo sasa?
ikiwa sasa wewe ndo profession yako hii ya acting. Ah, mimi unajua kinachonishangaza ni kwamba Asiya nini Sultana imeanza juzi. Lakini imekuwa yani hata mtaani huwezi pita. Watu wamesahau vile vipindi vingine. Watu ni Sultana, huo ndo wimbo. Sultana, Sultana. Alafu kinachonitatiza zaidi. Hii age ya wa from 18 kwenda chini. Ah, ndo wamebebwa na Sultana kabisa. Ukipita hivi Asiya. Leo ni siku ya kula, kunywa na kujienjoy. Kijana ameumbika. Wanaonijua wanajua mimi huwa sibahatishi kamwe. Endelea hapo. Sultana. Sasa kwa hivyo unakumbuka ulifanya vipindi vingapi ukiwa ndo umeanza? Unavikumbuka vipindi hivyo na vilienda station gani? Navikumbuka Kashesh ilikuwa imeenda KBC. Alafu na Asali ilikuwa imeenda KTN. Ulicheza kama nani? Nilicheza kama ZD, rafiki ya marehemu Shina Kibibi, kwamba tulisoma pamoja. Na sasa nini kilicho kufanya mpaka ukapata ilianzaje mpaka ukaingia huko kwenye matiri? Yani nilikuwa nimekutana na mkubwa wa Standard, Standard Group. Ndo tukatika hali ya mazungumzo. Ndo akaniambia yeye ndiye alikuwa rafiki ya marehemu Ashina. Sasa akaniconnect na Ashina. Sasa kwa sababu nilikuwa nafanya drama shuleni, ikaingia mara kwa moja. Yani mara hiyo hiyo sasa tukaanza. Nikaona marehemu amenipenda. Yes, ya. Poa poa koka. Na kwa hivyo umecheza ni vipindi vingi kama vingapi? Nikiwa na marehemu tulicheza vipindi viwili alafu akafariki. Lakini from there sasa nilitoka Nairobi nikaja Mombasa, nikaja nikakutana na Madam Hui CEO wa Royal TV, Anhamburger. Na Anhamburger nikaja vipindi vingi. Ukaingia ukafanya vipi? Unakumbuka kumbuka kama vingi, kuna udhalimu. Kuna cheche, kuna gizani, kuna sakalakata, kuna nishike, kuna penzi, vingi tu. Wewe hupenda kucheza party ya namna gani? Party nilizokuwa ninapewa, nilikuwa napatiwa party za mwanamke mbaya, ambaye amekalia bwana, anamrule, unaona? Hizo ndo party nilikuwa nazoya kupewa, mpaka ikafika mahali, ukinipiga picha uniambie ni smile. Haitoki. Yani it's kind of fake. Maana mimi nimezoea kuwa mtu mbaya mbaya. Mkatili mkatili. Sasa nashukuru Mungu kwa Sultana. Madam akanipatia pacha ambayo ina sasa ilinichukua muda yani kuingia kwa hiyo character, lakini nashukuru mashallah. Kabla hapo ya Sultana, huko Raia TV sasa huko hivyo vipindi umefanya Raia. Ulifanya paka kama mwaka gani? Penzi ambayo ilienda Maisha Magic tulifanya 2018 mpaka 2019. Ndio ikaisha. Ikakatika. Kuna vitu tu vilitokezea ikabidi tu isiendelee. Ulipataje nafasi katika Sultana sasa? Sultana nilikuwa nimeenda auditions. Nilikuwa nimeenda auditions. Madam alikuwa one of the wale walikuwa kwa panel. So nilifanya tu na mimi nikaondoka. Sasa siku ile nikapigiwa na production manager ambaye ni Mr. Martin Munene. I didn't believe it. Ilimradi wewe unabeba jina la Meja Jabali, hii sherehe hautaikwepa. Kwa hivi sasa nataka uboreshe uhusiano wako wewe na Jiji mwanangu. Naanzaje kuwafukuza na kumbe mshafika? Jamani. Acha mama kwa ichukue hii kama sherehe, lakini mimi na wewe hii ni opportunity. Sultana ni special kwangu kama vile mimi ni special kwake. Asante kwa kunikumbusha. Watu wanakuuliza vipi eti mtoto? Watoto. Yaani utajua wanafuatilia story kwa sababu wananiuliza na yule mtoto mlimbadilisha? Wanakumbuka. Wanakumbuka haswa. Sasa unaona ni watoto wanafuatilia story sana. Itakuwaje? Imekuwaje? Wanauliza sana. Sasa itakuwaje? Sasa utasema. Utakuja sema. Unaona? Na wewe ulisema kwamba siri hiyo
mpaka utaenda nayo kaburini. Oh. Sasa kuna jambo moja ambalo nitataka kukuuliza kama vile hii ni kama tribute kwa mwenda zake ule ulianza naye, manake kilianza kipindi ukiwa na Bisalama alafu akabadilika Bisalama mwingine akawa Bisalama mwingine. Ilikuwaje? Hebu nieleze experience yako na Bisalama wa kwanza na Bisalama wa pili. Kwa kweli kifo cha Bisalama wa kwanza ambaye ni mama Jinale kilishtuka, yani tulishtuka kwa sababu hakuwa that serious. Ilianza tu ni kama kisunzi tukiwa kwa set. Hata nakumbuka kakimbiza hospitali na production manager alivorudi, mimi nikamwona tu yuko tu sawa. Hata nikauliza production manager, vipi, hatuwezi tukamalize hizi scenes zangu na nani na Bisalama? Nikaambiwa wacha tuli. Nikarudi nikafuata director tena Mwanzele Tindo. Kamza vipi, situpige hizi nini zao? Akaniambia wacha tu atulie. Sasa alivoenda nyumbani kesho yake nikamjulia hali, she wasn't that bad. Hiyo siku ingine ya pili ndo sauti ikawa kama haitoki vizuri. Ndo usiku wake sasa saa 8 usiku hivi ndo nilipigiwa simu na kijana wake akiniambia Bisalama ametuacha. Na ulikuwa umebondi naye sana kwenye kipindi? Hata usiulize jamani. Yaani sana. Na Bisalama mwingine sasa ambaye ndo anacheza naye? Bisalama tuna mnaendelea kupiga. Yao ya kupiga. Okay. Lakini si sana kusa kumkuonana, manake uko kijijini na wewe uko kwenye maisha ya kifahari kule kwa. Lakini sasa mara moja moja sinaja huku, manake huyu si ndo msiri wangu. Huyu si ndo tulibadilisha naye mtoto. Biasia naye. Biasia ndo mimi. Nani biua naye yuko na. So unajua yeye alisikia, hata kama alikuwa hana ufahamu vile, lakini alisikia kwa mbali kwamba mtoto tuna tukinongonezana sasa na Bisalama. Okay. Wewe mwisho bado inamtatiza. Mwisho unawaambiaje sasa watazamaji? Mimi nawaambia watazamaji, jamani, this story hii tamthilia iko so touching, so nice, ina mafundisho. Nani huyu ambaye anaweza kumsingizia huyu msichana mrembo hivi ati awe ni mwizi? Mrembo singekuwa kina Lupita Nyong'o huko. Aidha kuna mimi mamako ama kuna babako. Unadhani ilikuwa nia yangu upata mshtuko? Naona sasa wataka kulikuna kovu. Tena wewe chunga wa mdomo wako mchafu kama ile pipa. Hii mali haikupatikana bure. Mwizi ni nani? Wanaume siku zote watakudanganya. Ehe, unasema unasemaje? Nilikuwa nasema hivi. Yaani watazamaji. Wao wanasukua Sultana. Nawaambia yani hii story sasa ndo wanasema ndo mkoko umeanika maua. Wasibanduke. Sasa ndo kumewaka moto. Tunataka tujue. Asiya atasema hii story ama na Bisalama ama vipi? Mtoto itajulikana kwamba Sultana ndo wa hii familia ya Meja ama vipi? Yani wasiondoke. Madamu walianzia kuanzia mwanzo, sasa ndo sasa kuna siri kubwa inakuja. Kuna siri kubwa ina yani iko njiani yani. Msiondoke, angalieni hivyo hivyo. Okay. Hii sasa ndio profession yako kabisa, hakuna kazi nyingine? Ndio yangu kabisa, hata kuna kazi nyingine unafanya? Kuna kazi, nafanya biashara pia. Lakini hii ndio uti wa mgongo ndio umetegemea kabisa. It's my passion. Alafu it's my passion. Sasa zingine watu walikuwa wamesema watu wamekuona Citizen, wamekuona KBC, walikuona KBC. Hata saa hizi niko KBC pia. Kuna kipindi kinaitwa Fedha. Mlishati zamani. Kinaelefanyika saa hizi. Oh. Mimi nikiwa bibi ya deputy governor. Oh. Yes. Fedha. Fedha. Inaenda huko KBC. Iko every Sunday 7:30 okay. After news. Na zile filamu za kutishatisha unasema pia, unaniambia kwamba unafanya filamu za kutisha? Juzi ninafanya movie ya Ghost bwana. Imetoka wapi? Pictures. Imetoka wapi sasa? Tumemaliza hata juzi ndio imekuwa aired mara ya kwanza Maisha Magic. Na mimi nilikuwa na play hiyo part ya Ghost. Kwa hiyo umebobea kabisa. Vijana unakuza vipawa namna gani kule mitaani? Vijana. Kuna vijana wengi sana wanataka wewe ni role model sasa. Yes. Na unajua sasa zile unafundisha mtu naye pia inategemea ni mtu aina gani. Unajua vijana wa saizi wanapurukupwa tu alafu wanaona kwamba tayari ni star. Unajua katika usanii ukianza kujiita star huo ndio mwanzo wa kuanguka. Katika acting you learn every day. Asante sana kwa muda wako. Asante. Hii ni sherehe ya wageni wangu waalikwa
wageni mashuhuri na watu wengine wenye vyeo vyeo. Chochote kinachokuhusu, babako ni heri akakata pumzi akiwajua kikishughulikia. Wafanyeni nafuti yangu. Ebleti hapa. Wewe ni nani kwani hapa? Kaka. Wacha nifurahishe macho. Kwa mfano mimi ningezaliwa mtoto wa kike, baba angefanya sheria kunitangaza kama hivi kweli?